إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله بفعل أوامره واجتناب نواهيه، واعلموا أن التقوى هي وصية الأولين والآخرين. قال جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وأن الجنة أعدت للمتقين. قال جل في علاه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، من المعلوم بداهة أن الإنسان مدني بطبيعته واجتماعي بفطرته، يستأنس ببني جنسه ويستوحش بفقدهم، ولا يستطيع العيش بعيداً عن الناس. ولما كان الأمر كذلك، وجه الشارع الحكيم أن تكون هذه المخالطة والمصاحبة لأهل الفضل والخير، والابتعاد عن أهل الفساد والشرور، لأن الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. وكما قيل: الصاحب ساحب. فحذاري حذاري يا عبد الله مصاحبة الفجار، والزم الأخيار. قال جل في علاه: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقد ضرب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مثالا توضيحيا للجليس الصالح والجليس السوء، عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحًا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحًا خبيثة. متفق عليه. قال الإمام الألباني رحمه الله: من فوائد هذا الحديث ما ترجم البيهقي بقوله: باب مجانبة الفسقة والمبتدعة، ومن لا يعينك على طاعة الله عز وجل. قال تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. قال الشوكاني رحمه الله: وفي هذه الآية موعظة عظيمة لمن يتسمح بمجالسة المبتدعة الذين يحرفون كلام الله ويتلاعبون بكتابه وسنة رسوله، ويردون ذلك إلى أهوائهم المضلة وبدعهم الفاسدة. فإنه إذا لم ينكر عليهم ولم يغير ما هم فيه، فأقل الأحوال أن يترك مجالستهم، وذلك يسير عليه غير عسير. إلى أن قال رحمه الله: ومن عرف هذه الشريعة المطهرة حق معرفتها علم أن مجالسة أهل البدع المضلة فيها من المفسدة أضعاف ما في مجالسة من يعصي الله بفعل شيء من المحرمات، ولا سيما لمن كان غير راسخ القدم
في علم الكتاب والسنة. انتهى كلام الشوكاني رحمه الله. عباد الله، اعلموا أن مصاحبة الصالحين خير وبركة في الدنيا والآخرة. قال تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. كما أن مصاحبة جلساء السوء حسرة وندامة يوم القيامة. قال جل في علاه: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. روى الترمذي في جامعه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل، أي عادة صاحبه وطريقته وسيرته، فليتأمل وليتدبر من يخالل. فمن رضي دينه وخلقه خالله، ومن لا تجنبه فإن الطباع سراقة. وكان من دعاء إبراهيم عليه الصلاة والسلام: رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ومن دعاء يوسف عليه السلام: ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، إلى قوله توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Mtume, rehma na amani zimuendee, tunahusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo ndio wasia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliotangulia na wale ambao wanafata. قال جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ناكسم الله سبحانه وتعالى يقوى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. هي جنة يا الله سبحانه وتعالى إما أندلي وكوال ومشاء الله سبحانه وتعالى ولأنباء ونموقف الله سبحانه وتعالى. Ndugu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, ilikuwa mwanadamu lazima awe ni mwenye kuchanganyika na wenzake. Hawezi ishi peke yake, lazima awe ni mwenye kuishi na wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa maelekezo ya kuishi na watu. Na utatengamana na wakina nani? Utaishi na wakina nani? Utakuwa karibu na wakina nani? Na utakuwa mbali na wakina nani? Haya ni maelekezo kutoka kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dini ya Uislamu, dini iliyokamilika ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika hii neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka inakuelekeza na inakuambia wewe unafaa kukaa karibu na wakina nani na unafaa kukaa mbali na wakina nani. Haya, hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam: al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha talaf wa ma takhalafa wa ma tanakara minha ikhtalaf. Idhan hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza vipi nyoyo zinavyokuwa pamoja. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kuwa wale watu wema hawatakaa isipokuwa na watu wema, kwa sababu hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Na wale watu waovu hawatakaa na wengine isipokuwa wenzao, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza masala ya kuoa na mambo mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema: al-khabithatu lil-khabithin ila akhiril aya. Idhan ndugu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza na akasema ya kuwa: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi yuriduna wajha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza
mtume wake alayhi salatu wassalam, wa amrun nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kama huwa ma'lumun amrun li ummatihi sallallahu alayhi wa sallam. Hivyo ndio inavyojulikana, mtume alayhi salatu wassalam anapoamrishwa kitu basi hiyo ni amri kwa umma wake alayhi salatu wassalam, illa idha jaa at-takhsis. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wasbir nafsak, subirisha nafsi yako, subiri na wale ambao kwamba alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyyi yuriduna wajha, wale ambao kwamba wanafanya adhkar na wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na jioni, usubuhi na jioni, hawa ndio unafaa kukaa na wao. Wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashiyyi yuriduna wajha, hawataki mengine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza kukaa na wale watu wabaya, akasema wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawaahu wa kana amruhu furta. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya kuwa wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usikae na wale ambao kwamba nyoyo zao zimeghafilika, wako mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu majlis kama hiyo, kikao kama hiyo, basi itakuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hasratan wa nadama yawm al-qiyama. Kwa sababu ile kikao ambacho haitajwi Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hasaliwi mtume alayhi salatu wassalam, siku ya kiyama itakuwa hasratan wa nadama, itakuwa ni siku ya majuto, itakuwa ni siku ambayo kwamba watu watalalamika, kwa nini laiti ningekuwa nimemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo kikao, laiti singekaa na fulani. Idhan ndugu wa Islam, mtume alayhi salatu wassalam amepiga mfano ambaye kwamba kila mmoja atakuwa ni mwenye kuelewa, katika hadithi ambaye kwamba imepokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu an, akasema mathalul jalisi salih, mfano wa mtu ambaye kwamba yani al-jalisu salih, yule ambaye kwamba unakaa naye kama ni mtu mwema, na wal-jalisi suhu, na yule ambaye kwamba mtu ambaye kwamba ni mtu muovu, kukaa na mtu muovu na kukaa na mtu mwema, basi mfano wake ni kama hii ambaye mtume alayhi salatu wassalam anaeleza. Anasema kahamilil miski wa nafikhil kir, ni kama yule mtu ni kama mtu ambaye mmoja anauza marashi na mwingine anafanya kazi ya welding. Kwa hivyo huyu kazi yake ni kuchoma vyuma na huyu mwingine yuauza marashi. Anakuambia mtume alayhi salatu wassalam, fahamilul misk imma ay yuhdhiyak ay yu'tiyak, yani law aki huyu mwenye anauza marashi ima akupatie hiyo marashi, ayuhdiyak akupatie zawadi, wa imma an tabta'a min ay tashtariya min, yani ima ununue kutoka kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, hata kama hutaweza kununua ama kama hatakupatia zawadi, yani at least utakuwa umetoka hapo na harufu nzuri. Hii ndio mfano wa kukaa na mtu mzuri. Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza. Akasema mfano wa mtu ambao kwamba anakaa na mtu mwovu ni kama kahamili wanafikhil kir, wanafikhul kir imma ayahriqa thiyabak. Huyu mwenye anachoma vyuma, huyu mwenye kuchomelea vyuma, ukikaa naye ima nguo zako itakuwa ni yenye kuchafuka ama itakuwa ni yenye kuchomeka kwa sababu ya ile sharara tunnar, ama ima uwe utoke na harufu mbaya. Anasema ima ayahriqa thiyabak, ima acho, ima achome hii nguo yako ambayo umevaa, wa ima antajida minhu rihan khabitha, ima upate harufu mbaya. Kwa hivyo hivi ndio watu wawili, kukaa na mtu mzuri na kukaa na mtu muovu. Kwa hivyo chaguo ni lako, uangalie utakaa na nani, na pia ufikirie watu watakapokufa na maelekezo ya Allah Subhanahu, watu watakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala marejeo yatakuwa vipi. Lazima ufikirie hayo. Anasema mtume alayhi salatu wassalam, idhan kabla ya hiyo hadithi nyingine.
anasema faida ambayo kwamba inapatikana katika hadithi hii, anasema min fawaidi hadha alhadith ma tarjama albayhaqi biqawli. Hii ni maneno ambayo kwamba yamesimuliwa na alimamu albayhaqi rahimahullah, akasema babu mujanabati alfasaqa, mlango aliyeka mlango katika kitabu chake, na akasema babu mujanabati alfasaqa, mlango ambao kwamba inafundisha mtu awe mbali na wale watu ovu, mujanabatu alfasaqa walmubtadi'a, na wale wenye bid'a pia hao unafaa kukaa mbali na wao. Akasema alimamu nuka ala ta'ati Allahi azza wa jal, na yoyote ambaye kwamba hakusaidii katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, huyo unafaa kukaa mbali naye. Haya ni maneno alimamu albayhaqi rahimahullahu ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'aridh anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrih wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwaona wale ambao kwamba wanazungumza maneno ambayo kwamba yasiyostahiki, yani wana yakhuduna fi ayatina, wanazungumzia kitabu na sunna bila ilm, wanazungumza mambo ambayo kwamba yanakhalifu awamir za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'aridh anhum, kaa mbali na wao, usikae na wao. Fa'aridh anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wawe wametoka katika haya mazungumzo ambayo ni maasiya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wawe ni wenye kuzungumza mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio unaweza kukaa na wao. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, kama shaytani atakughafilisha na ukakaa na wao, fala taqud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin, utakapokumbuka basi usiendelee kukaa hicho kikao, toka na uende zako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Idhan haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد كما تلفتنغليا الله سبحانه وتعالى نسمى وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى katika maneno ambayo tumetanguliza kusoma ameeleza yakuwa hii katika hii aya fi hadhihi alayati maw'izatun 'azima, hii aya kuna mauidha adhima kwa wale wenye kuzingatia. Wa imma anasema lima yatasamahu bimujalasati ahli albid'a, kuna watu ambao kwamba wanaona ya kuwa kukaa na wale watu wenye wanafanya maasiya ni sawa, yani ni mbaya, lakini kuna wale watu ambao kwamba wanafanya bid'a, wanamkhalifu mtume alayhi salatu wasalam, hawaoni kuwa hao, wanaona tu hawa ni watu wema, hao ni watu ambao unafaa kukaa na wao. Na haya ndio mtume alayhi salatu wassalam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo zinakuja na yale ambayo kwamba yametangulia yanaashiria mambo haya. Kwa hivyo wewe kama Muislamu unastahili na unafaa kukaa na wale ambao kwamba wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakubali na maasiya na wakubali na shirki na wakubali na bid'a. Hao ndio unafaa kukaa na watu wa sunna, wale ambao kwamba wanajua sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu
سبحانه وتعالى نسنة رسول صلى الله عليه وسلم ونجوا طريقة الله وطريقة رسوله صلى الله عليه وسلم هاي المنينو ما يقوم بتناشيريه كمالي منينو يا الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى وإذا كما unahitaji zaidi unaweza rudi katika Fathul Qadir na utapata maneno hayo lakini katika kumalizia ni kuwa mambo ambayo kwamba muislamu anafaa kujua kuna watu wema kukaa na watu wema inaenda na wewe mpaka mwisho mpaka siku ya kiyama bali itakuja kukusaidia anasema Allah subhanahu wa ta'ala al-akhillau yawma idhi ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin wale ambao al-akhilla marafiki wale marafiki al-akhillau yawma idhi ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin marafiki siku ya kiyama wote watakuwa wenye kukimbiana baadhi kwa baadhi na watakuwa ba'dhum li ba'din aduwwun wote watakuwa maadui illa al-muttaqin isipokuwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo hii ndio urafiki ambao unasaidia kana watu wema kana marafiki kwamba ni wazuri wa sababu ya wewe kusaidika hapa duniani na kesho akhira hapa duniani vipi hapa duniani watakuwa wanakukumbusha mambo ya kheri ikifika wakati wa sala watakwambia twende tukaswali ikifika kama unafanya maasi watakukumbusha watakwambia usifanye maasi fanya kadha wa kadha usifanye mambo haya Mwenyezi Mungu hataki haya fanya fanya hivi na hivi usifanye hivi na siku ya kiyama imekuja katika babu la hadithi kama vile ilivyo katika silsila ya hadithi sahiha ya kuwa wale ambao kwamba wale watu wema siku ya kiyama watakuwa wanaangalia wale wenzao wale ambao kwamba wameishi nao hapa duniani alladhina khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a wale ambao kwamba wamechanganya amali njema na mambo ambayo kwamba yasiyokuwa mazuri wakiangalia wanawakosa wale ndugu zao ambao walikuwa wanaswali wanamwambia ya Allah ewe Allah sisi tunawakosa ndugu zetu ambao tulikuwa tunaswali na wao atawaambia ni wadhalimu wale ambao wako gizani wako kwa ndani ya jahannam watoto hawa ambao wanani ni marafiki na wale فما لنا من شافعين ولا صديق حميم اذا hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia marafiki wazuri wanasaidiana hapa duniani na vile vile kesho akhera ama marafiki wabaya kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala wa yawma ya'dhu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu yani ittakhadtu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulana qalila لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا كيفي ديو شيطان نوالي مرافيكي وأوبو وتكافيوكوا أتسمى ويوم يعض الظالم على يديه كبوكا سيكو أماي منتو أتكو جاومي ميكونو ياكي ميويلي حتى سي ميكونو موجا ولا سيكي دولي الله سبحانه وتعالى نيتاجا لكن أنا تاجا ويوم يعض الظالم على يديه يقول أنا سيما يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ليتني ميمي نجشيكا نجي يا متومي عليه الصلاة والسلام نجي مشكوى متومي عليه الصلاة والسلام نيواوي رفكيان وكريبو يا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا ليتي سنجي فانيا فلاني اكواني رفكيان سايزي ونبيوا انا مستشارين كوالي كوناوالي ام بوكوامبا كازياو نكوباتيا ادفايس وينجيني Unaambiwa unapewa advice vile utaenda kuchukua loan vile utaenda kupotea vile utachukua riba jua ndugu muislamu huyo anakupoteza na utakuja useme siku ya kiyama ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula shaytani anataka mwanadamu awe ni mwenye kudhalilika Kwa hivyo kabla hujafika huko mbele angalia unakaa na wakina nani na kumbuka hizi dua ambazo kwamba maambia alayhi salatu wassalam walikuwa wanaomba Ibrahim alayhi salatu wassalam anasema Rabbi hadhi hukman wa alhikni bisalihin anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifa amuunganishe na wale watu wema
Kwa hivyo ukiishi na hawa watu wema hapa duniani ndio utaenda kuishi na wao huko mbele. Yusuf alayhi salatu wassalam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ndugu wa Islam, katika kumalizia mfano mbili peke yake ya kumalizia, imepokewa katika sahihi al-Bukhari na Muslim ya kuwa lama hadharat Aba Talib al-wafat, Abu Talib alipofikiwa na mauti, Mtume alayhi salatu wassalam jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam alimkujia Abu Talib, na mnajua Abu Talib ni ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam. Fawajada indahu Aba Jahlin wa Abdullah ibn Umayya ibn Abi Umayya. Akawapata hawa watu wawili, Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya. Akawapata hawa watu wawili. Mtume alayhi salatu wassalam akawa anamlingania Abu Talib ammi yake mpaka last minute anamwambia ya kuwa, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Ewe ammi yangu, sema la ilaha illa Allah. Hii ni last minute, mtu anaenda zake anaambiwa sema la ilaha illa Allah. Angalia ubaya wa marafiki, marafiki wabaya walikuwa wana Mtume alayhi salatu wassalam akimwambia ya kuwa qul la ilaha illa Allah, na hao wanamwambia atatruku millata Abdul Muttalib au atarghabu an millati Abdul Muttalib, je utawacha vipi mila za babu zako Abdul Muttalib na wengine, utawacha vipi mila ya hao? Alibaki akasema ala millati Abdul Muttalib, akakufa na hiyo mila ya Abdul Muttalib. Na hiyo ni kushiriki, kuna mshirikina kushirikini. Hivyo ndio marafiki wabaya. Yeye akimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia aseme la ilaha illa Allah, hawa wanamwambia ala millati Abdul Muttalib. Mpaka alipokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam alisema amma wallahi la astaghfiranna ma lam unha an. Ma lam unha an, yani nitamfanyia istighfar kama Allah Subhanahu wa Ta'ala maadamu hajanikataza. Akakatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma kana lin-nabiy walladhina amanu an yastaghfiru lil-mushrikeen. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man wa huwa a'lamu bil ila akhir al-ayat. Kumalizia aya mithali ya mwisho katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Safat ameeleza kisa ya marafiki wawili. Zingatia na uweze kurudia hizi aya na uzisome vizuri. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qala qa'ilu minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il الله إن كت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. هيو هاو ني واتو ambao kwamba walikuwa marafiki wawili, mmoja ameingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingine ameingia katika moto wa jahannam. Watu siku ya kiyama wakishaingia katika janna watakaa na watakumbuka haya mambo ya dunia. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qala qa'ilun minhum, mmoja wao atasema qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, hakika mimi nilikuwa na rafiki fulani. Alikuwa huyu rafiki yake alikuwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamadinun. Alikuwa anamwambia ya kuwa wewe vipi unaamini, yani mtu awe ni mwenye kufufuliwa baada ya kuwa ashakufa, kaifa yani utakubali vipi mambo haya? Akamwambia a idha mitna, sisi tukishakufa, wa kunna turaban wa 'idhaman, na tukawa mchanga na tukawa tu ni mifupa zimebakia, akasema vipi tutakuwa ni wenye kufufuliwa? Maana yake ni inka, anakataa istifham inkari, anakataa ya kuwa haitafanyika mambo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, kisha huyu akasema qala hal antum muttali'un, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Alipozungumza mambo haya kisha akatazama,
أكمونا مزاك فطلع فرآه في سواء الجحيم أي في وسط الجحيم أكمونا داني موت وجهنم كشاكم هو أنبياء قال تالله أنا أقول الله سبحانه وتعالى تالله إن كنت لتردين يعني أمكري ميمي kuingia katika moto wa jahannam ambaye wewe leo hii uko ndani anamwambia yule rafiki yake kwa sababu gani kwa sababu alikuwa haamini hivi ndio marafiki hali yao ilivyo huyu mmoja amefaulu kwa sababu alimtii Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine aliangamia kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndugu wapendwa zamani Watu wakizungumzia rafiki wanazungumzia wanadamu wa kawaida. Lakini leo hii kuna vitu kama hivi. Ambazo kila mtu anayo kwa mfuko. Huyu ndio rafiki wako wa siku hizi. Bali unaweza sema ni rafiki wa karibu sana. Angalia anakupeleka wapi. Unatazama mambo gani? Ni mambo gani ambayo kwamba unakaa mbali nayo? Zingatia haya maneno. ثم صلوا وسلموا على الرسول المصطفى والنبي المجتبى كما أمركم الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة